Hello guys, welcome back to Liz Wataka channel, and of course today I'm your host D. So leo tunaenda kuongelea mambo yenye huwa ina happen kwa hii life yetu. Ni nini wewe mseshai kuuliza swali yoyote yenye uka feel like uko irritated nayo sana? Msisahau kuacha comment yako hapo hivyo, usisahau kuacha like yako. Yeah, so leo niko hapa na Liz. Nendi atakuwa natuambia hizi mavitu. Wacha tumsikize. So, Liz, hebu jiintroduce. Thank you, Dee. Welcome, viewers. My name is Liz Wataka. Thank you for taking your time to view this channel. As Dee has said, kindly subscribe, like, share. Hizo zote. Now, today we want to talk about few things. Few irritating statements, and these statements normally come from our very close relatives, friends, mm-hmm. people that we hang out with daily. But sometimes sijui kama huwa hawajui zina irritate because kuna vile wanaziachilia na kuacha unashindwa what is wrong with this person. But what I wanted to say is nowadays life is so tricky. Mm-hmm. People are going through stuff in life. So before you say something, before you comment, before you joke, because maybe sa zingine unafikiria ni joke, but sometimes it is never a joke. Mm-hmm. Before you joke, jaribu kuwei. What you're saying, what you're telling someone, ingekuwa ni wewe, ungeichukulia aje. Mm-hmm. For example, okay, on a personal level, I have a small baby and I'm trying to fight body weight. Mm-hmm. D, let me tell you, ukipata mtoi, okay, 99% of the ladies that get babies, lazima unone, as in ukwe mkubwa. Kunona ni rahisi. But going back to your normal figure, see like and ladies can agree with me, it is hard kurudisha mwili yako yenye ulikuwa nayo. It is a journey. Unapata mtu ana struggle. But unatokea umeng'ara, umevaa, unaenda shughuli zako, mtu unakutana naye anakuambia wow. Namuuliza nini? Si umenona. So unashindwa na saa hizo wewe una feel hata umepungua kidogo, as in jani imeanza, unaona. Mtu anakuuliza, mimi mtu aliyeniuliza somewhere, na si utakufa? Nikamza kukufa kwa nini? Wait. Nilisikia nimeboeka, but nikaambia Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa sababu ajui kenye napitia. Tunakunywa green tea, tunakunywa sijui smoothie, sijui tunakunywa vitu gani. Then unajua kuna season yenye utafika uanze kukunywa hizo vitu. When you're breastfeeding, there's nothing you can do. Wezi anza kunywa green tea na una breastfeed. Mtoto lazima apate maziwa. Wezi anza kudetox na unanyonyesha. You see? So kuna hiyo season. Young girls, jua hiyo story, kwa sababu the comments you give us hazitufurahishi kabisa. Ama unakutana na mtu machua tu, anakuta msichana maybe hana body vizuri, maybe okay ni maumbile. Then mtu anakuuliza, na si umekonda, siku hizi umekata. Mzee anakusumbua, uko na stress. Sasa ukinona makosa ni stress. Ukikuwa mwebamba ni stress. Pengine hata mtu ni msika ako kwa medication, na unamuuliza umekata, mzee anakukalia. Such statements hazifurahishi kabisa. Hazifurahishi di. So guys, mmesikia body shaming people. Si kitu mzuri kabisa. Ati mzee anakumalizia food. Wezi jua mtu anapitia nini kwa life yake. Tuache kufight watu. Unaona? Wacha kufight watu. Mtu vile yako, wezi jua mtu anapitia nini. So
to respect watu, to respect vile wanakana kila kitu. Na kama unaona unaweza umba wako, enda chukua udongo umba wako vile unataka. Unaona? Mambo hapa ku fight watu au sijui uko na unakaa aje au sijui shapeless nini tuache kabisa. So Acha hapo comment yako. Ni nini uliambiwa? Nani alikubadilisha? Alikuambia nini? Acha hapo comment yako, nitakuwa kitu babu kubwa sana. So tuendelee. A reminder on the same note. So long as I myself am comfortable, my husband is comfortable. Mm-hmm. Silali nje ati kwa sababu siwezi toshea kwa mlango juu nimenona. Ninapita na lala ndani ya nyumba. Please niwaachie time yangu. Ndio hiyo sasa. Stick to your lane, I stick to mine. Mm-hmm. Tutakutana binguni. Mm. Sawa sawa. Then there is this other thing pia. When people get married, kuna tu wenye kazi yao ni kucount. Ini month 1 wamekaa, ini month 2, month 3. Hala, hatuoni dalili. Mm-hmm. Nakutana mtu anakuuliza, ni aje kwani? Mgeni anakuja lini? Mgeni anakuja lini? My friends, sikuweza kupata mtoto si kama kuweka ugali kwa mdomo. It is a journey. Mm-hmm. It is a journey. Tafadhali tuelewane hapo. Usiai uliza mtu mtoto anakuja lini. That question is so sensitive. Mm-hmm. It is so sensitive. Kuna wenye wana conceive, they miscarry, pengine hata uko unajua alikuwa ameconceive. Mm-hmm. So ame miscarry, unakuja unamuuliza, mto hii akam na bado ananasi hiyo wound hata hajaheal. Unamuuliza swali kama hiyo, mtu ako na mtoto unamuuliza mwingine anakuja lini? Wewe wako wako wapi? Kama wewe uko hiyo ndio hobby, continue bringing them. Wewe zilete wachana na watu wenye wanajua kenye wanapitia. Waendelee, you see, cause it irritates when you ask someone who ako na condition ama ako na challenge ya kuconceive. Alafu unamuuliza from nowhere, mgeni anakuja lini? Ama sijui tunakuja chai lini? Unaona vitu kama hizo, hazifurahishi at all. On the same note, unaona msichana amekawia, maybe miaka zimesonga. By the way, getting married is sometimes it's also a journey. So ukiona mtu haja oa ama hajaolewa, uachana na yeye. If he or she is not ready to share, maybe kama ako na challenge, achana na yeye. But asking someone, wenzako walisha keki ni lini? Hiyo ndio inakuanga swali. Hii pilau tunakuja lini? Kula pilau kwako, my friend. Imombe wa kuuliza watu keki ni lini. Na unapata mtu anakuuliza keki ni lini, hata yake huku kula. Hata akuwed. Anakuuliza, unatuchel umetuwe. Umetuweka sana. Umetuweka sana. That statement. Tunakuweka kwani tunakujua? Unaniweka sana. You see, unaweza itoa kama joke, but uwezi jua tata mtu. Maybe hata amedisappointiwa tu jana. Unamuli, unamwambia leo, unatuweka sana. Wacha kupewa tu pressure. Wacha pressure, hizo pressure, they are not good. Yes. Nasikia ama nimekuja sana? Hapana, uko sawa kabisa, uko sawa kabisa. Yeah. Next. Alafu sasa this one. Hii naye pia inaudhi. Friends, ladies, men, but these mostly come from ladies, especially hawa wameendaenda miaka kidogo. Ati, okay, after I get a baby, of course, kapotika taka, nona, tuka hizo. Najua vile na struggle kuimaliza. It's never interesting to anyone, but sasa ni hali na hivyo ndo hiko. Then mtu anakuja anapata maybe siku hiyo ulivaka kanguo maybe kapotika mechomoza. Then someone asks you, yote ni tumbo. Uko shua, hakuna kengine. Uko shua, hakuna kengine. Sasa, surely, hiyo ni nini unaniuliza? Sawa, hata kama kako kengine, I'm not staying with my brother. Yes. That is my husband. So, yes. Kama kuna kengine na tumeamua, tumeelewana. What's your problem? Yes. Ati, hiyo,
Hey, uko sure? Mm-hmm. Uko peke yako? Uko sure uko peke yako? You see? Mm-hmm. Izo statements hazi bambi hata kidogo. Umwai kutuona na mtu anauliza hivyo? Mm-hmm, wenge sana. Mm-hmm. Nasikia wenge kadhaa. Mm-hmm. Aha, then kuna hii ingine ya... Kuna watu wanapangia watu vile wapate watu hii. Mm-hmm. Hmm. Wapata mtu hii. Hata mwaka ijeisha. Mama kwa deputy Jesus. Yes. Na deputy God. Ati... Mtoi wako hako old, mwingine anakaa mlini. Na saizo anakuuliza hivyo, yeye hata hajaolewa. So sijui tu nani anapangia mwingine vile ataishi. Ama unaanza kuuliza mtu, mtoi wako hako old? Pengine mulipata watoi almost the same season. So this issue of comparing kids the way they grow. Wako wako how long? How old? Unasema 6 months. And ameanza kula. Sema wa akiwangu bado bado tunajaribu but ni kama hajakubali. Wa imagine wangu alianza kukula na 3 months. He? Ulipata na weight ya ngapi? Nasema 3.5. Ala? Na hajatembea? Imagine wangu nilipata na nini? Na 2.2. Na sayu ukimwona. Imagine ako 12 kgs. Na anatembea na nini. Anafanya kila kitu. Wa, na umeona doc? Tafadhali, wacha mtoto wa grow na pace yake. Wacha tu mtoto wa mtu wa grow na pace yake. Wako ni wako. Wangu ni wangu. The way I take care of my child is my problem. Provided she or he is healthy. Ako sawa. Ako... Mtoto anaweza kuwa na kilo kidogo. Lakini hapa. As long as uja complain, babaja complain. Yes, na mtoto ako sawa. Who are you? Yes. Kwa ni nani ukuji ulekche watu hapa? Yes. Yule watoto wao wanafaka kama wako. Yes. Yeah, yes. It's not right at all. It's not right. Ati hajamea meno? Oh, mi wangu alimea akiwa na 8 months. Imagine alikuwa na za juu za chini. Hata ya side sijua. Wacha zangu zimee polepole. Bora hazijafura zikatokea kwingine. Wacha ikuje vile Mungu alikuwa ame plan, si ndio? Yeah. Then I think this is the last one for today. But we'll organize and do others. Kuna ingine ya mtu ametokelezea tu mtu amesema leo wacha kama vile si tuli decide kushave. Ama pengine mtu ameamua tu change style yake the way ameamua kukaa. For example, sasa now shaving. Mtu anakuambia, wa, hii hairstyle yako ni supu D. Oh, na kumbu unakuanga na kisogo. Sasa shuali, kisogo yangu ila kusumbua na nini. Nitafanya aje, siezi kata, ni maumbile, si ndio? Kumbu unakwangana kipara. Oh. Kumbu unakwangana mapembe kwa kichwa makona. Shuali, shuali. Sasa, unajua hata ukiambia mtu hivyo, unamwacha na kidonda juu. There is nothing much anaezafanya. Si kitu enye utasema ataenda atoe. Yani, ni hivyo, aliumbwa hivyo na hivyo tu ndio. Atakaa. So, ukifanya mtu atembeange akijua wa, kumbe kipara yangu, inaonekana. Kumbe niko na forehead. Kuna 2 statements kweli, si kwa ubaya viewers, but I request us to try and weigh. Assume ni wewe umeambiwa uko na forehead. Bado self-esteem yako itakuwa bado iko high ama itakuwa low. So tujaribu kumanage on the statements that we say. Kwa friends wetu, colleagues, relatives, they may seem very small but irritating. Na hiyo statement kama hiyo inaweza fanya mtu akutoe friend. Akutoe friend milele. Tuju uliambia mtu, "Ai, si umenona." My friend, kwanza wacha niwaambie siri. Never tell a lady amenona. Makosa. Sama. Makosa. Mwambie, heri hata umwambie wa figa nayo. Hapo mtakuwa friends. Hata kama unamdanganya. Mwambie figa nayo wa si kuna ve
lakini usiyaiambia lady a lady whether she's married or not ati wewe si umejaza watu wanapenda kusema si umejaza acha tu afadhali hata usicomment mwambie tu uko smart ama nini si tunapenda tunapenda statements zina encourage niambie there are several people wananiambia wa Liz kumbe una fit nywele na bado una fit short hair unaona so mimi hata nikienda kinyozi natembea kifua juu najua niko set but sasa sahi mtu akiniambia ah ni kama ulikuwa unakaa poa na long hair sasa nishanyoa nifanye nini nitatoa wapi nywele nirudishe nitarudisha nitatoa wapi yes oh, so guys, that has been a very, very powerful topic. Na mmesikia sana. Tuwe kitu enye tunambia wenzetu. Let's wait because people are fighting depression. A lot of people are fighting depression. And if you know you cannot comment positively about anything, about anyone, please. Kabisa. Funga mdomo yako, unaona? Like, you can't lose anything ukifunga yo mdomo yako. Kuliko useme neno nye unajua itaenda inini i-affect mtu kwa hivyo mtu ataenda ajiulize na kaa hivi. So, unataka afanye nini? Unataka afanye nini? So, let's weigh our words. Let's weigh. Na upioka ukifikiria ni nani unaambia hizi vitu. Unaona? Because sometimes you might be joking but wezi jua mtu atakuwa naichukulia aje. So, thank you for tuning in. Thank you for watching this video until the end. And of course, you've been watching Liz Wataka channel. Bye, bye, bye. Thank you. Until another time.